Unahitaji kumachua spiritually na kutembea na Mungu. Kwa sababu ya nini? Watu ambao wanakuwa katika ufalme wa giza ama wa shetani, hawa watu wanaogeana na Mungu wao. Awe ni Lucifer, wanaogeana na wao. Na hakuna mtu ambaye ameajiriwa kule ama amekuwa mmoja wao mfuasi ambaye hasikii kwa mapepo. Mapepo inamunenea. Hakuna mtu ambaye anenewe kule. Wote wako na juu wao wanapatiwa raini vile watafanya. Unaona? Sasa hakuna mtu anawezaga wewe hebda ulize shetani vile anataka nifanye. Hakuna. Anamtokeleza na anamwambia, maana kila mtu ako na relationship. Huyo ndio Mungu wao. Lakini sisi tumekosa hivyo kujua Mungu, tunafaa kuwa na relationship. Wewe unapitia kando ukienda kuuliza. Kwani wewe haunene? Kwani wewe hauwezi kutafuta Mungu? The Bible says where in the book of in that book of nini of Joel, eh? Na hata katika kitabu cha nini cha Act. Hata kitabu cha Act. Wacha tusome katika hiyo kitabu cha Act. Ndio tuwe tunatumainia Mungu katika hizi nyakati za mwisho. Maana watu wengi watakuja kudanganywa na wengine watakuja kuanguka kwa sababu walikosa kutumainia Bwana. Katika kitabu cha Act na Bwana siki Act 3:17. Kwa hivyo Act 3:17. Kuna Act na kuna kitabu ambao sasa ni ya Joel. Wacha nisome kitabu ya Joel. Ju Act huwa inasema fulfilled. Act huwa anasema kile kili fulfilliwa. Sasa tusome Joel ndio anasema the actual context. Act 2:16. Acha tusome tusikie. Kwanza tusome hiyo neno. Katika kitabu cha Joel 2:28. Na kwa kitabu cha 2:28. Hii ukijua hakuna mtu atakufanya mateka. Hakuna mtu atakufanya mateka. Sababu sasa umejua siri ya kwamba unafaa ustrain kutafuta Mungu. Praise Jesus Christ. Amen. Yes. Yes. That's why we don't need it. We don't need that thing. Inasema hivi, Joel 2:28 inasema, and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh. All flesh ni kusema watu wote. Watu wote watamiminiwa roho wa Bwana. And your sons and your daughters shall prophesy. Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions. Unaona? Yaani kila mtu hata wazee watanenewa. Hata vijana watanenewa. And also upon the servants and upon the handmaid. Those days I will pour out my spirit. Unaona? Hila wakati Mungu atatuma roho wake na atamiminia watu wote. Kwa sababu ya nini? Maana atakuwa akitaka watu wote wawe wanamusikia. Na hapo ndipo maandiko inasema kutafika wakati ambapo hamuta need mtu akuje amwambie mambo ya Mungu, maana roho wa Mungu akitaweko ndani yenu, yeye ndiye atakuwa akimwambia hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. That there will come a time that you need nobody to teach you, because in that time the Holy Spirit shall be upon you. God himself will be teaching you. Yes. Praise Jesus Christ. Will be teaching you. Na teaching zingine zitakuja, zitakuwa ni confirmation tu. Ushanenewa. Sasa unangojea tu makofanisho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So those are the things that God is saying. So lakini sasa wale hawakufundisha watu hivyo. Waliwafundisha kwamba tutegemee kujaga hapa kila wakati tunasikia na nitakuambia mambo yako. So huyo mtu hajaweka Mungu mahali. So wakati huyo mtu atadisappear, huyo mtu atadanganywa. Atadanganywa. Sijui kama wewe uliona kale ka video. Kuna ka video kalikuwa kametumwa na Jenny Biaka. Watu wanaporwa na mama na ako na pasa mwingine pale. Unaambiwa sasa utaambiwa vile Mungu anasema juu ya maisha yako na majina yako yote. Sasa wacha tuombe. Juu sasa watu wanataka kusikia sana vile wanadamu wanasema kuliko sana vile Mungu anasema. So anauliza niambie. Naambiwa weka chini vitu vyako hivyo hizo. Yaani huyo mtu ataporo, atawacha wapo tu akisema ninagojea sauti ya Mungu. Ataporo hivyo. Saa hiyo walikuwa wameshikwa na ni masaa. Haijaenda sana. Si jafika usiku na tayari walikuwa sijui na vile 3,000. Tayari walikuwa wamepora watu. Look at that. Yaani watu wanaporwa, wanadanganywa kwa sababu wao hawataki kutafuta relationship na Mungu. Praise Jesus Christ. Na ndio nikakwambia kwamba mtu ambaye ameokoka sio mtu wa kuenda katika hizo manyumba. Bwana Yesu asifiwe. You cannot go because you yourself you are connected with God. Lakini watu siku ya leo hawataki kutafuta Mungu. They don't want to seek God. Praise Jesus Christ. Amen. Mtu anataka tu awe unakula from January to December.
haufuki ukitafuta Mungu unategemea Mungu. Ah, mimi ninajua mahali Mungu anaenda kutafuta na nitaambia kila Mungu anasema. Ukidanganywa hautajua. Hautajua. Maana you are not working your salvation with fear and trembling. Praise Jesus Christ. Amen. Sasa kama sasa tumeshinda kwa dini from Monday, nimekuwa nikilalia bao ya kanisa pale nimelala. Sasa ninaongea na Mungu, Mungu niongeze, nataka kukujua vizuri. Sasa hiyo yote na kwingine kuna kitu inaitwa mosquito. Mosquito inakuuma lakini unavumilia ukitafuta sauti ya Mungu. Lakini wewe unakaa tu hivyo unalala tu very comfortable. Tunajua kuna mahali unategemea hapo ndipo unaambiwa mambo yako. So wakati mgani utaenda kufuga? Ni wakati mgani utaenda kuingia katika kiridhini ujiane wewe na Mungu wako? Yesu asifiwe. Yeah. Hapo ndipo watu wanadanganywa hapo maana hawajajua siri ya kujitafutia Mungu. Tutashida lini tukipatiwa maji na kakijiko? Unapatiwa maji na kijiko. Unajua mchungaji wa kweli ama nabii wa kweli ama mtume wa kweli akikuja kwako anakufundisha, anakuambia, si umekuja akupatie tu maji, Maji ni neno la Mungu, si ndio? Maji ni neno la Mungu. Huyo hata kuambia akakupatia maji na kijiko, atakuambia mimi nitakuonesha mahali mto iko. Ukitaka maji enda mwenyewe. Hautapitia kwangu. Sasa hawa wanachota tu maji, wanakaa na tu hivi. Wewe unaenda kupimiwa maji kama ni dawa na kijiko. Si wanafaa wakuambie pale enda kwa pale kwa Mungu. Kama ni maombi oba Mungu atakupatia answer pale. Bwana asifiwe. Lakini watu wanatumainia watu wengine ni uongo tupu. Hao watu hawakosagi jibu. Unajua katika kuongea na Mungu, kuna Mungu unaomba Mungu anakuambia ngoja, si ndio? Anakuja the next day or anakuongeleshia the next day. Lakini hawa wanakutwa they are instant prayer and instant answer. Hapo mumeomba, hapo huwa message imekuja. Hakuna hata wacha tugojee Mungu. There is no waiting upon God. Hapo Mungu ameongea. Kwani Mungu ndio Mungu anaweza kunena hivyo at once. But kuna jibu zingine ambapo atakwambia wacha tugoje ndio wakati Mungu atanena. Musa alienda katika mlima Mount Nili. Alienda kutafuta Mungu. Alipokuwa kule, alienda kule for 40 days. 40 days. Na sijui kama alisuli akaongezewa sijui sigine. I don't know there. Lakini pale alikuwa anagojea Mungu akuje. Akaambia sijui kaa pale ugojee Mungu. Ikafika sijui 7 days. Mungu bado hajatokea kuongea. Angalia. Ati instant. Tinimeenda Mungu niongezee pap. Umeongezewa. Kwani Mungu anajua ana waiting, he has the waiting. Gojea Mungu siku tatu au nini. Kuna hata kitu maombi huwa tunaomba unakuta Mungu amekaa haja kujibu, maana kuna kitu anataka kwanza akutrain alafu akujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nakumbuka for 3 days hiyo fasting ile ilikuwa nimeingia na Joana wali hapo kuingia hapo nika, siku tatu hakuna kitu Mungu ananiambia. Hakuna kitu. Ninasikia hakuna kitu ananinenea. And I cannot force God to speak. True. Lakini wengine wataforce God to speak. Sema Mungu amesema hii. Na unajua kwamba hajaongea. Umeforce Mungu. Maana hawa watu lazima tuwapee. Huyu hawa watu lazima tuwaambie Mungu amenena. So unamwambia mambo yako ya uongo, unamdanganya, anakuwa na confusion juu ya maisha yake. But God has not spoken. So wakati for 3 days Mungu hajaongea. Unajua Mungu aliongea. Sasa nime break fasting. Nimekuja kama Saturday. Sunday, Monday, ndio sasa ninaongeleshwa. Ndio sasa ninapatiwa jibu ya ile maombi niliomba. Ai, Mungu sio microwave. Ati unaenda tu unapika tu maa hiyo na inaiva. Mungu lazima ugoje. Kuna wakati Mungu anakuambia ugoje. Ugoje. Bwana Yesu asifiwe. Yes, there's a time of waiting upon God. Ndio Musa alikuwa anangoja Mungu. Alikuwa anamngojea Mungu. Anasema I'm waiting upon God. I'm waiting you. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So hiyo ni kusema kwamba hata sisi lazima tujue jinsi ya kungojea Mungu. Kuna watu ambao hawana kitu tunaita patient. They do not have patience. But mimi nataka Mungu uongee dakika hiyo. Ukikosa kuongea dakika, yaani unataka tu hapo. Sasa roho nyingine inashuka inakunenea. Nasema umeninenea, umeenda. Kati unakuta mambo inabadilika,
Wabia mimi siku nena, mimi nilikuwa ninakojea wakati wako ikuje ni kunene. Lakini wewe ukasikia ukadanganywa. Where is the patient? The patient. What else is he with? The patient. Nigina wanaona pana, itakuwa kukusa sana, itaenda kuomba. Instead ya hiyo yote, sinikute mtu tu aniambie. Very, very nini. Very simple. Na hiyo tuachane. Ndio unaona watu wanadanganywa hata kwa mabarabara. Imagine huyo mama, na huyo pastor aki wanatembea hivi na kabaibu. Na mtu ananenewa hapo kwa barabara. You see? Yaani tu hata au ukisikia tu Mungu ndio huyo ananena, nenene hapa kwa barabara. Besuka ndio hiyo wanadanganywa, nenda hivyo. Kwa Yesu asifiwe. Tuchukuze sana maana shetani ameingia na anatawala ili watu wakaweza kudanganya. Yeah? Nakumbuka my wife kiliambia wakati ule tulikutanaga. Ati kwako kuna wakati ambapo ile town ukakoniwa na mtu anajiita prophet. Juu ulikuwa sana unataka kusikiza ma prophet. Ukadanganywa, akakwambia kwenye ni wapi, watu wenyu, yani alikwambia kila kitu na ukoona hii ni kweli. Hii yote ni kweli. Lakini haukuchunguza ni roho gani anaongea kwa huyu. Juu maroho mingi zinanenda. Kuna maroho tunaita divination na kuna maroho tunaita familiar spirit. Zinajua. Kama sasa saa hii kuna mapepo maybe ziko hapo nyuma ya Trisha na hapo. Zinasikiza vile tunasema. Zinaitwa familiar spirit. Kwa hivyo inasikia kila kitu. Wakati kwenye watu walikufa, mapepo inajua. So wakati huyo mtu anakuja, hiyo mapepo inamwambia kwao kulikufa watu wangapi, huyu mtu anaitwa so and so. You see? Hiyo mafamilia space nakuwa kama reporter, maripota vile wanaripotaka mapo. Nakuja yu mwambia. So wakati utabio, hey dio, dio, tuko watatu kwetu. Dio, dio, baba yetu hata alikufa. Dio, hui, unaanza kulia. Dio, Mungu wewe sasa umekuja. Hujachukuza ni roho gani hii inanena. Juu hata mapepo inanena na ina prophesy. Lakini wewe ni nani unanena? Alibiwa hapo. Biyo pesa, nasijui simu. Pua. Kaacho hapo ukigojea. Unaona? That is a lesson that is teaching us that we must be careful in these days. Muliona siku ingine jamaa anatoka kule anakuja kudanganya watu kanisa na testimony za uongo. What is it? People have no fear of God. Watu wamekosa the fear of God. Hallelujah. Amen. So tunafaa tujue jinsi ya Mungu na kusikiza kwa Mungu. Na turudi katika maandiko na urudi katika an examination ya kurudi kwa ni tuliambiwa test the spirit but people do not test the spirit. Maana tu umesikia nabii, maana umesikia tu huyu mtume ananena na anafanyia watu huduma, unakibia kukibia hata hautaki kuenda kwa Mungu uulize huyu mtu ni nani. Bora tu siamenena mambo kweli na amekuona. So you don't need any verification. Ndio neno nikasema kwamba test the spirit. Do not believe all the spirit, but test them. Kwa nini? Spirit zingine zinaongea ukweli. Kama ni ukweli, zinaongea ukweli. Lakini you need to test them and to ask them, who are you? Which spirit are you speaking from? Hallelujah. Shetani nakwambia anajua hata nyota yetu. Anajua tutakuwa nini, anajua mambo mengi sana. Mengi anajua. But we must ask, which spirit are you speaking from? Kuna neno inanifundisha sana katika kitabu cha Act. Pale 16:16 ambapo kuna kamwanamke kuna kamchana ambapo alikuwa kanatumika na divination. The Bible said divination alikuwa kanatumika na spirit za fortune teller. So alikuwa kanasema kanakutwa kanasema mambo yako yote. Watu wa kijiji walikuwa wanaenda kwake na mama yao walikuwa wanawatumia wanakatumia kwa pesa. So akitabiri kanapatiwa pesa. Sasa wakati mmoja wakina mitume wakakuja kuhubiri injili. Kako kama mwanamke kasichana kakaanza kuwafuata nyuma kakilia kanatafuta attention ya manabii ya mitume. Kakaanza kusema those men are the most servant of high God. Nasikia ati hawa watumishi ni watumishi wa Mungu aliye juu sana. Kaliongea ukuongo. Hiyo pepo iliongea ukuongo. Hiyo pepo ilisema ukweli. Lakini Paulo wakina Petro wakawa akidani yao wamesitikika ndani yao. Wakawa wamesitikika kwa sito hii. Hawakuona prophecy, waliona ile roho iko ndani yao. Watu wengi wanaona prophecy lakini hawaoni hiyo roho. Sasa wakatembea hiyo pepo, wakaambia hii pepo tunakuwa kweli. Toka. Na ilikuwa ni pepo ikatoka. So kuna pepo zingine zinaingia, sio roho mtakatifu wa Mungu amekuja, lakini ni pepo imeingia kwa mtu aanza kutabiri na kuambia watu mambo yake.
You see? But it is not the spirit of God. Hallelujah. So yes. Lazima turudi katika maandiko, lazima turudi katika it is to test them. Do not believe all the spirit, but test them because the first problem has come. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sasa huo ndio wakati wa kuingia na kujiangalia, maana sipo jiangalia tutategemea wanadamu, tutategemea watu, tutategemea wachungaji, tutategemea takanisa kufa huko na warudi. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maana foundation yangu iko katika neno. Foundation ya iko katika neno. Siambiani watu hapa ndio hapa Holy Bread iko kuna Mungu ama hapa ndipo tu kuna neno. So tegemeeni hapa. I want to teach you the word of God. Hata kanisa tukifuga bado utazidi umesimama. Mimi nilisiku kupatia maji na kakijiko, nilikuonesha mahali mto iko ya kujichotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wakora wanataka kuchotea watu na kakijiko. Ndio kesho ukuje, si itaisha tu. Itaisha, so utakuja, utashida hapo kama slave. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome hii maandiko mengine hapa. Tusikie katika kitabu cha Aya kitabu cha Proverbs. Proverbs 3:5-6. Proverbs 3:5-6. Proverbs 3:5-6. Hii inasema, "Trust the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge him and he shall direct your path." Unaona? Hiyo inasema nini? Trust the Lord with all your heart. Katika roho yako yote. Mtumainie nani? Mungu. Sio unitumainie, sio utumainie mwanadamu, sio utumainie mtu fulani, sio utumainie mfuko yako, pesa yako, chaba yako, sister, brother, your husband. Tumainia Mungu. Trust in the Lord with all your heart. Watu walitegemea mabwana zao. Sasa wakati mabwana zao anawacha, nasikia mtu amekunywa sumu. Kwa nini? Huyo alikuwa ndio Mungu yake. Alikuwa amemtegemea Bwana. Yeye ndiye kila kitu. Yeye ndiye kila kitu. Sasa wakati anaondoka si ameanguka. And lean not on your own understanding. Hiyo ni kusema don't lean on your own understanding. Understanding yako yani vile unafikiri mambo. Acha kulean vile unafikiri. Unajua kuna watu wanafikiri Mungu anataka nifanye hivi. Mungu anataka niende hivi. Si unafikiri you should rely upon God will. Maana Mungu anasema mawazo yangu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu. Kunena kwako ni tofauti kuliko na vile wanadamu wananena. So mawazo yake ni tofauti. Njia zetu ni tofauti. Kama mbingu na dunia. Sikia? Kama mbingu na dunia. Sasa hiyo ni kusema kwa lean upon God. Trust not on your own understanding. Six anasema in all your ways acknowledge him and he shall direct your path. Unaona? Katika mambo yote anasema acknowledge him. Umuhusishe Mungu katika mambo yote. Unaona? Kile kuna watu ambao hawahusishi Mungu, wanaenda kuhusisha watu wengine. Wana kuambia wengine lakini hawahusishi Mungu. Husisha mambo yako Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It is personal. I am teaching you personal. Trust in God personal. Ndio ukaweza kuishi huo wakati ambao unakuja. Amen. Amen. Yeah, wakati wa kiangazi, wakati wa drought, wakati wa dry, wakati watu watakuwa wakitafuta wanakosa. Huo wakati wale tu wamejua siri na mizizi yao imeshika katika maji au ndio watasimama. Si wanajua mahali mto iko. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kugojea mtu, unajua mahali mto iko. Mizizi yako imeguza mto. So wewe hautakaukiwa, wengine watakaukiwa, wewe huwezi kukaukiwa maana wewe unajua mizizi mahali iko. Wengine wakikosa matunda, wewe unakuwa wewe unazaa matunda. Yaani you are not falling. You have the fruits. Ndio inasema be not wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Do not be wise in your own eyes, but fear the Lord and depart from evil. Uondoke maovu na umuogope Mungu. Relying, trust the Lord with all your heart. So roho zetu zote, wacha ziwe trust zetu iko katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe katika Mungu. Mimi huwa ninamwambia Mungu, na namwambia Mungu. Mimi wakati ambapo nilikuja Nairobi, sikukuja na mtu yeyote. Sikukuja na kitu chochote, sikukuja na gari. Siku kuja hata na mizungu zote. Lakini kama kuna kitu nilikuja nayo, nilikuja tu na kagunia kangu. Sasa wakati zingine zote zitaondoka, mimi Mungu umenifundisha. Kagunia ni maombi. Ninajua kukutafuta, ninajua kukurudia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini watu wengine iki moja tu ikiondoka, huyo mtu anaanguka. Maana alitegemea vitu za dunia.
Neno linatuambia tulikuja huku duniani bure. Tukiwa neke, tukiwa uchi na tutarudi uchi. Hiyo ni kusema tutarudi tukiwa kuna kitu hata kimoja tuko nacho. Bwana Yesu asifiwe. You are trust upon God only. Unauliza, what do you have? Sina. Sina, what do you have? Only the word. Ni Yesu tu niko naye. Huyo ndio tu tegemeo yangu. Na wewe utasimama, utasimama. Hata wakati utasikia nini, wakati watu wote watakuondokea, wakati watu wote you will still stand because you know the secret of who you are. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua hiyo siri, hai, hautahitaji mambo zingine, hapana. Utajua kwamba kuna Mungu aliye mbinguni ambaye anakuongoza. Amen. Amen. Ingine katika kitabu cha Psalms 55 22 nayo inatuambia hivi. Psalms 55:22. Cast your burden upon the Lord and he shall sustain you. He shall never suffer the righteous to be moved. Unaona? Ndio, cast your burden upon the Lord and he shall sustain you. He shall never suffer the righteous to be moved. Unasemaje? Cast your what?